Iran imeeleza mambo kadhaa kwa ufupi. Moja ni kuondoa umaskini. Katika miaka mitano hii, Chama cha Mapinduzi kimeahidi umma wa Tanzania kuendelea kufanya kazi kubwa sana ya kupambana na umaskini na kuhakikisha ya kwamba wananchi wetu wanainuliwa kutoka katika umaskini na ufukara kwenda kwenye maisha ya staha. Pili ni kupunguza tatizo la ukosefu wa ajira na hasa kwa vijana. Na hapa tunazungumzia mbinu, njia na mikakati ambayo itakwenda, wanaita kushajiisha au itakwenda kuchochea uzalishaji mkubwa katika sekta mbalimbali ikiwemo sekta ya kilimo, na huko zitapatikana kazi. Lakini pia tatu ni kuendeleza vita dhidi ya adui rushwa na ubadhirifu wa mali za umma. Na katika eneo hili, ndugu John Pombe Joseph Magufuli, rais wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, amekuwa kinara wa dunia nzima katika mapambano dhidi ya rushwa, ubadhirifu wa mali ya umma, na tumeongeza na ubadhirifu wa mali za Chama cha Mapinduzi. Nne ni kudumisha amani, ulinzi na usalama wa maisha ya wananchi na mali zao. Sasa katika haya mambo manne, Chama cha Mapinduzi kimejipanga kufanya kazi kubwa kubwa sana. Katika miaka mitatu ya uongozi wa ndugu John Pombe Joseph Magufuli, kwanza tunatizama lengo kuu la dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2020-2025. Ukitoka kwenye dira ya maendeleo ya taifa, Chama cha Mapinduzi huwa kina waraka mwingine unaitwa mwelekeo wa sera za CCM katika miaka ya 2000 hadi mwaka 2020. Kwa dira tunaitafsiri kwenye mwelekeo wa sera, kisha mwelekeo wa sera ambao huwa ni wa miaka 10, huu sasa unatafsiriwa kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Ningependa kuambia kwamba kila kitu ninacho hapa kwa maana ya dira. Hii ni dira ya maendeleo ya taifa, dira ya maendeleo ya taifa. Dira inatupatia mwelekeo wa sera za CCM 2010-2020, na tumemaliza 2010. Halafu mwelekeo wa sera unatupatia ilani kwa maana hii. Kwa utagundua, unaanza na dira ya maendeleo ya taifa mwaka 2025, unakuja mwelekeo wa sera za CCM mwaka 2010-2020, unakuja na ilani ya uchaguzi ya mwaka 2015-2020. Hilo ndio lengo kuu, kutufikisha huko kwenye uchumi wa kati ambao wananchi wetu wana maisha ya staha, maisha bora yaliyoboreka zaidi katika wakati huo.